اهلا وسهلا ومرحبا، عيد مبارك من الفائزين. الله اكبر الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله، الله اكبر الله اكبر ولله الحمد. Welcome to Salim Peace TV. Tumeamka salama salimini katika maeneo ya Ngonga au kipenda kata ndogo tu ya Bulbul, ambapo tu leo Waislamu kote ulimwenguni mzima, haya magharibi, kaskazini, kusini, wanasimamisha swala ya Eid leo, ikiwa tu ni siku ya Jumanne. Kote ulimwenguni kama Salim Peace TV tunajaja maeneo haya ya Ngonga, ukipenda Bulbul, jimbo la Kajiado, kuonesha tu Waislamu leo wanavyofanya ibada zao. Kuna kijibaridi, lakini tunamshukuru Maulana. Nakumbuka basi madhumuni ya sherehe hii ni kufuata amri yake Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, pale ambapo Nabii Ibrahim kwa lugha ya kimombo Abraham alipoamrishwa basi na Mwenyezi Mungu atoe sadaka, akaamua basi kumchinja mwana wake, ndio Mwenyezi Mungu akateremsha kondoo. Ndio maana basi mifugo kama hawa huwa wanaangamia sana ikifika siku ya Eid. Manake basi ndio amri. Tuko tu katika maeneo haya ya Bulbul kama Salim Peace TV, sheria na desturi, kukupatia tu habari. Salamu alaikum. Ambia Waislamu Eid Mubarak. Eid Mubarak. Uko live ha? Na sita fadhali. Wazi wazi. Basi tunaingia katika msikiti tu wa Bulbul, kusimamisha swala yetu ya Eid. Bonge la msikiti. Tunasema basi Waislamu wote karibuni katika msikiti huu, Masjid Bulbul. Kata ndogo ya Ngonga. Hapa tu ni Waislamu wameamka. Asalamu alaykum. Ambieni Waislamu Eid Mubarak. Eid Mubarak. Hussein, ndio Waislamu Eid Mubarak. Asalamu alaykum. Ajen sama Eid Mubarak. Min al-faizin. Andela salimu Waislamu. Ko smart sana. Alhamdulillah. Mashaallah, huyu jamaa Mandela muungwana kabisa, mashaallah. Mjomba hapa, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Unaonekana kote ulimwenguni, unaambia nini Waislamu? Asalamu alaykum, Eid Mubarak ala al-faizin. Mashaallah. Mungu asaidie. Mashaallah. Waislamu hawa tu wamejaja. Angalia kusimamisha swala ya Eid, swala moja muhimu kabisa ndani ya kalenda ya Kiislamu. Ikiwa tu ni siku ya Jumanne ambapo dunia nzima tu wanafanya mambo haya.